Amina. Jamani wote tunajua uaminifu. Tutaulizana basi. Leo si Jumanne, tunaulizana, tunajifundisha. Haleluya. Haya basi tutakwenda kuona mmoja mmoja ili tuchukue kile ambacho kinastahili kwamba uaminifu ni nini. Yule ambaye anajua uaminifu manake nini, utainuka uwafafanulie wenzio kwamba uaminifu manake nini. Haleluya. Amina. Karibu. Amina. Sio naona tumepata unakuta kinafaa tu mwingine anakichukua. Basi mimi niliandika hapa kwamba uaminifu ni kutekeleza unachopaswa kukitekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu ni kutekeleza kile unachopaswa ukitekeleze. Haleluya. Amina. Basi tutakwenda kusoma kitabu cha Mithali 12 mstari wa 22. Mithali 12:22. Umekuja na Biblia jamani? Nasikia uko zinalialia huko. Tunainuka tunasoma kwa ujasiri. Mwenye Biblia unainuka unasoma. Basi nitakwenda kusoma kwa ajili ya muda. Haleluya. Nasema hivi. Nasoma kupitia jina la Bwana. Mithali 12 mstari wa 22 unasema, midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndiyo furaha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hata hii midomo yetu inakuwa ni chukizo mbele za Mungu ambapo inakuwa sio miaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unakuta mwingine sio mwaminifu kazini, unakuta sio mwaminifu nyumbani. Yaani popote ambapo anakuwa amekaa yeye ni mtu ambaye sio mwaminifu. Ambapo muda mwingine hata ukisema uongee kitu cha ukweli kwa sababu wewe ni kila siku sio mwaminifu, jamani wanakuwa wakuamini, si ndio? Yaani ambapo wewe hauaminiki mbele za mtu, hata Mungu naye hakuamini na hawezi akakubariki kwa chochote kile kwa sababu wewe sio mwaminifu mbele za mtu na mbele za Mungu sio mwaminifu, si ndio? Kwa sababu kama unataka uwe mwaminifu mbele za Mungu, uwe mwaminifu na mbele za binadamu mwenzio huyo ambaye mko naye katika ulimwengu huu, ili Mungu naye akufurahie. Haleluya. Sasa unakuta mtu hata katika kazini kwake uaminifu huu anakuwa sio mwaminifu katika makazini huko. Labda unafanya kazi. Hiyo kazi unakuta unagonganisha watu, unamwambia mtu kwamba hebu wewe bwana naomba uje mida ya saa 8. Aya yule mtu anakuja mida ya saa 8, anakuta na mwingine ulimwambia aje saa 7, alafu yule wa saa 7 amekusimamia kile kitu, alafu ni kigumu kuutekelezaji wake. Alafu wewe umeshamwahidi yule wa saa 8 aje, unakuta wewe umeshawaweka pale watu wawili, wote wamekusimamia ile kazi, ambapo unashindwa sasa nifanye iko wapi, niache iko wapi. Kwa sababu wote wamekusimamia, huwezi ukafanya hata ile kazi vizuri, alafu kwa sababu wewe sio mwaminifu, siku nyingine hautopata wateja. Bwana Yesu asifiwe. Ila ukishakuwa mwaminifu ukisema Bwana, heli uje muda wa saa 9 hivi, huyo mtu akaja saa 9 akute kitu chake umeshamwekea pale. Kuanzia saa 7 ukakitengeneza mpaka saa 8 umeshakiweka pale. Ili mtu anapokuja anafurahi, anaenda kumwambia na mtu mwingine kule, wewe bwana yule mtu ni mwaminifu, aliniambia kwamba niende nikachukue kitu changu mida ya saa 8. Nimefika pale ameshanitengenezea muda mrefu, hapo umejifanya ile kazi kwa ubora. Kuliko unaongea tu uongo, unasema kwamba bwana uje mida fulani, utakuta hapo unakuta unakimbia na kukimbia. Matokeo yake unakimbia ufanye kazi. Alafu uweze kufanikiwa hata katika familia yako kwa sababu wewe ni muongo. Yale malengo ambayo unakuwa umejiwekea uweze ukayatimiza kwa wakati ule ambao unatakiwa kwa sababu wewe sio mwaminifu. Sasa usipokuwa mwaminifu kwa mwenzio, hata Mungu naye anachukia, hapendi mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatakiwa sisi tuwe waaminifu mbele za Mungu. Haleluya. Amina. Tena hapa nikasema kwamba